Naam, habari hizi saizi. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Mimi ni mwanaharakati huru. Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniumba mimi na wewe unanitazama. Kikubwa tuseme tushukuru tena kwa sana kwa kuwa na afya njema tena iliyokuwa timamu. Lakini tutumie fursa hii kuombea wenzetu waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awatilie wepesi waweze kupona. Lakini wale waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao na sisi atujalie mwisho uliokuwa mwema. Na tujalie maisha marefu yenye manufaa hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo naamini imani. Kwa sisi tunaamini imani, tunaomba kwamba atujalie maisha mema fi dunia wa fil akhera. Lakini nitumie fursa hii pia kumwombea rais wangu wa nchi hii ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema aweze kutongoza vyema wa Tanzania. Wote sisi tunazungumza tunakuwa na ubavu ni kwa sababu neema kubwa anayompa Mungu ya kuendelea kuwa salama na kuendelea kuwa na nguvu. Na Mwenyezi Mungu aendelee kustawisha taifa letu, alipe baraka taifa letu, hususan tunapoelekea kwenye swala zima la uchaguzi. Hapa leo nataka nigusie mambo machache tu. Jambo la kwanza, niendelee kumpongeza rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa ni rais mtulivu, msikivu na amekuwa ni rais mnyenyekevu sana. Ninapozungumza mnyenyekevu, hatusikii kesi za watu kuwekwa ndani. Mpaka sasa hivi sijasikia kesi mtu kuwekwa ndani. Mpaka sasa hivi kuna makesi ya ajabu ambayo kipindi cha nyuma alikuwepo, sijasikia. Ndio maana ya zile 4R. Unapozungumzia 4R unazungumzia vitu vingine kabisa. Yaani 4R ni vitu ama kiongozi mwenye 4R anahitaji kuwa kiongozi mwenye ustahimilivu wa hali ya juu kama alivyo Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye mwenyewe akasema katika zile 4R zake akasema maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya, kwa maana reconciliation, resilience, reform and rebuilding. Kwa kiufupi niseme tu kwamba rais wetu anafanya kazi hii ya kuongoza nchi kwa kutumia hizi 4R. Ndio maana nchi imetulia, ndio maana nchi imekuwa na amani. Tatizo ni dogo sana. Ukiona nchi muda mwingine inakwenda bila milumbano, bila kuzungumza watu wengine kukashifu, unajua changamoto ni kwamba wengine wanapenda kukashifu tu. Wengine wameumbwa tu kama tunafundishwa kukashifu. Ndio nchi ndio matimilifu ya kibinadamu. Ndio matimilifu ya kibinadamu. Lakini sasa kwa nini sisi wanaharakati watu tunajitokeza? Kuna kitu tunakuja kukizungumza hapa. Naweza msinielewe ninachokizungumza ni kitu gani, ila mtakuja kunielewa huko mbeleni. Hapa naonyesha kwanza ni namna gani rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anavyokubalika hasa na watu. Ushanifahamu? Kwa kiufupi naweza nikasema kwamba kina Tundu Lissu, kina Heche wanayoyafanya si kana kwamba Rais Samia hawajui bunge la katiba. Mimi nasema kwamba Watanzania shida yetu tuna usahaulifu. Tuna usahaulifu na tuna kawaida ya kujizima data, na sisi vijana ambao leo tunalalamika waiti ajira, watu wa kwanza wanaotupumbaza wala sio Chama cha Mapinduzi wala sio serikali. Watu wa kwanza kutupumbaza wa Tanzania na kwa kutujaza ujinga na tunakubali ujinga huu na tuingia kwenye vichwa vyetu ni vyama vya upinzani, hususan chama cha Chadema. Ndio chama ambacho kinachotupumbaza kwa sababu ndio chama pekee ambacho kiliwashawishi wanachama wengine wakaondoka kwenye bunge kwenye bunge hilo la katiba kwa kipindi cha mabadiliko. Ndio wao ndio walihamasisha watu waondoke, ambao leo wanakuambia kwamba wanahitaji reform ili waweze kuingia kwenye election, wanahitaji reform. Ushanifahamu? La sivyo hawataingia. Umeelewa? Kwa mimi niseme tu kwamba hawa wa Chadema ndio walioongoza jukumu la wao kuweza kutoka katika mchakato wa katiba ambao waliokuwa wanaongoza Jaji Warioba. Bahati nzuri rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwepo na alikuwa ni kiongozi mkubwa katika bunge lile la katiba. Kina Makonda walikuwepo, Tundu Lissu mwenyewe alikuwepo, Mbowe walikuwepo, lakini chama kilichoongoza ili nchi hii siweze kupata katiba mpya si chama kingine, ni chama cha Chadema ndicho kilichoongoza kwamba nchi hii sipate katiba mpya, wala si Chama cha Mapinduzi. Sio kweli. Ni Chadema ndio walioongoza kuikataa katiba mpya ya Jaji Warioba. Leo Chadema kama Chadema wanalipi la kuzungumza? Wanawachukulia vijana wa Kitanzania ni mabumbuazi. Wanawachukulia vijana wa Kitanzania kwamba hawajitambui, kwa sababu kumbukumbu inavutika na inakuja ya kwamba wao ndio walisusia bunge la katiba. Wakasema yani lengo la kususia ni nini? Lengo maadhimio yasije kutimia ili kesho wapate wapi pa kusemea. Leo wanakujaje kusema ya kwamba no election no reform?
wakatae tu reform, wakatae tu election kwa sababu hizo reform, wakatae tu. Wakikataa, sisi vijana wa Kitanzania tutaendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hati nzuri ni chama kinachotuongoza vizuri tu, kinachotuongoza vizuri. Sisi hatuendeshi na akili za watu wawili, eti Heche na Lissu ndio zituendeshe Watanzania wote. Nchi ya Tanzania, Chama cha Mapinduzi kimeshikwa na watu wenye akili timamu. Napozungumza kimeshikwa na watu wenye akili timamu, hakijashikwa na wahuni wawili, kwa sababu nazungumza wahuni. Haiwezekani leo chama makamu mwenyekiti anatoa oda apigwe kiongozi wa chama cha Chadema hicho, yani apigwe kiongozi wao. Na baada ya kupigwa, nimemuona mwanachama mkubwa sana ndani ya Chadema, na yeye amekuwa akisema kwamba ameshangazwa na chama cha Chadema baada ya kutoa pole na kukemea uchafu unaofanywa na baadhi ya viongozi wa kuwapiga wanachama ambao ni viongozi ndani ya chama hicho. Baada ya kukemea, wanatoa vitisho kwa mwanachama yule ambaye aliyepigwa. Hapa sasa tutapata kujifunza, hiki ni chama au ni danguro? Chadema hivi sasa ni danguro, si chama. Walau Mbowe alijitahidi kukikontrol hiki chama. Unajua anapozungumza hivi kuna watu wengine wanapata hasira sana. Msipate hasira, ninawaambia ukweli unauma. Kuna mtu mmoja nilikuwa natizama video iliyowekwa jana kwa jamaa zetu wa Swahili, waliweka video jana. Jamaa mmoja akawa ameandika kwamba tukikutana na wewe tutajua cha kukufanya ni nini. Hiyo sio hoja, ndio maana nakwambia ukiona hiki ninachokizungumza mimi wewe una panic, unatukana, jibu ni kwamba wewe akili una. Jibu ni kwamba akili una. Kwa sababu gani? Hupaswi kupanic, unapaswa unijibu kwa hoja. Siku zote ukiwa na hasira huwezi kutimiza unachokihitaji. Ukihitaji kukitimiza unachokihitaji, unapaswa hasira uziweke pembeni. Kama una hoja kumjibu Bwana Kombo juu ya Chadema, basi njoo na wewe kaa nijibu mimi kama mimi. Nijibu Kombo kama Kombo. Platform so kama hazipo, nijibu mimi kama mimi. Kama mimi ninavyoyataki Chadema, kwa sababu tatizo si Chadema. Tatizo ni waongoza Chadema. Mnielewe hicho kitu. Tatizo sio Chadema. Chadema kama Chadema taasisi ile haina tatizo. Tatizo ni waongozaji wa hiyo Chadema. Kwa hiyo tunapozungumzia, wanaposema no reform no election, ni sawasawa ni wao binafsi wanajizima data. Wanajizima tu data. Yaani kuna watu kujizima data, watu vile kasema kwamba wanajizima kumbukumbu. Kwa sababu tunakumbuka bunge la katiba, sisi wengine tayari akili kwa zishakomaa, kwa tunaelewa nini kinachofanyika, na wao ndio walioongoza kugoma hilo jambo lisifanyike. Lengo langu siku hii ya leo, kwa sababu hapa nimempongeza sana Rais Samia, lakini nimewaambia ukweli Chadema, msikasirike, nyinyi niambieni ukweli. Wewe ukizungumza mimi nazungumza pumba, hebu niambieni ni kina nani waliogomea bunge la katiba? CCM? Jibu hapana. Ni Chadema. Leo mnaposema mnahitaji reform, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, jambo la kwanza aliwaita mkakase mmoja. Kama kweli nyinyi mlikuwa mkakaa sehemu moja na mkakubali, mkapeleka mapendekezo, mengi yakatekelezwa. Kwa asilimia 99 mapendekezo yaliyopeleka Chadema yalitekelezwa. Nini kinachohitajika? Kinachoonekana hivi sasa, kila mmoja anahitaji aonekane yeye ni zaidi ya mwenzake. Kwamba Tundu Lissu anataka kuonekana yeye ni zaidi kuliko Mbowe, kwamba kauli yake ina nguvu kwenye nchi kuliko Mbowe. Nchi haiendeshwi kwa mihemko, ndugu yangu kakangu Tundu Lissu. Nchi haijawahi kuendeshwa kwa mihemko. Nchi inaendeshwa kwa maarifa na mipango. Kwa maarifa na mipango. Tunaangalia Watanzania hivi sasa wanahitaji kitu gani. Tunajua kuna makundi mengi ambayo hivi sasa yanatengenezwa, makundi ndio kwenye madangu ndio nakuja huko. Makundi yatakayojaribu eti kuitikisa serikali. Makundi yatakayojaribu kuitia kashikashi Chama cha Mapinduzi. Makundi yatakayojaribu kufanya 1 2 3 Chama cha Mapinduzi, ili mradi eti Chama cha Mapinduzi kitingishike. Jibu kwamba kama vilishindwa vyama 18, kama vilishindwa vyama 18 vilipoungana mwaka 2015, na kukawa kuna kiongozi mkubwa mwenye ushawishi ambaye si mwingine ni mzee wetu marehemu Dr. Lowassa. Niseme Lowassa.
Katika kipindi ambacho mimi binafsi na wengine wote waliamini kwamba Chama cha Mapinduzi muda huu kinakwenda kung'oka madarakani, ilikuwa ni kipindi cha Lowassa, kipindi cha Ukawa. Tuliamini ya kwamba vyama vya upinzani hivi sasa kweli vimeamini vinaweza kwenda kufanya hicho kitu. Licha wengine ni wakireketwa. Tunakipenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya system ya uongozi wake. Tulikuwa tunaumia sana kuona Chama cha Mapinduzi kinakwenda kupigwa za uso. Lakini jibu ni nini? Kwamba hawakuweza kufanikiwa. Na kwa nini hawakuweza kufanikiwa? Chadema hawana mipango endelevu na vyama vingi vya upinzani havina mawazo endelevu na hawana mipango endelevu. Wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Chadema ikahitaji hodhi nafasi kubwa kuliko vyama vingine. Vyama vingine kama CUF wakajiuliza, sisi ndo watu ambao tulikuwa tunaongoza, tuna nguvu kwa kipindi fulani. Inakuwaje tumpe nguvu Chadema? Bahati nzuri nimpongeze sana Lipumba. Lipumba aliona ni ujinga wa hali ya juu kwenda kuungana kwenye hili jambo. Na kweli jambo halikutekelezeka, jambo likaja likafa. Kwa hiyo, hao wanaosema no reform no election, tujikumbushe mambo mengi. Hapa tunajaribu kurudisha picha. Kuna watu walikuja na operation Ukuta, bahati mbaya Ukuta wenyewe ukadondoka wenyewe. Watu tu viongozi, taasisi fulani tu iliadhimia kwenda kufanya usafi tu. Hatukuona operation Ukuta. Shida ya Chadema ninaweza nikawatolea sawasawa na mbwa koko aliyezoea kubweka. Akitishwa kidogo tu hayupo. Sina sio akitishwa, akifatwa kidogo tu hayupo, kashakimbia. Huu ndio mfano wa Chadema. Changamoto ya viongozi wengi wa Chadema ni watu wanaowaza mipango ya kuwadhulumu wananchi. Tunapozungumzia swala la kuweza kuwawezesha wananchi kiuchumi, kama wewe unajiamini kwamba ni chama cha upinzani, kwa nini utumie asset ya mwananchi kwa kujinufaisha wewe kiongozi? Unatumia asset ya mwananchi kwa ajili ya kujinufaisha wewe binafsi tu. Leo hii Chama cha Mapinduzi hakitumia asset ya wananchi kujinufaisha. Leo hii Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kubwa sana. Hata mimi Kombo nikisema natoa shilingi 1000 yangu kwenda kulipia kwenye kadi ya Chama cha Mapinduzi au 1500 ninatoa nikiwa niko ridhaa, kwa sababu naiona nchi ilivyotulia. Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi binafsi nanufaika kupitia nchi yangu. Lakini Chadema wamekuwa na mipango mingi sana. Kwa hoja yangu siku hii ya leo ni hii. Kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi, nilizungumza kipindi cha nyuma kidogo, lakini sikuingia ndani kama ninavyotaka kuingia leo. Kipindi hiki kuelekea msimu huu wa uchaguzi, kuna mapituko mengi sana ambayo yataibuka. Kuna vitu vingi sana ambavyo vitaibuka, ambavyo kwanza yatatengenezwa makundi. Makundi haya wengi wanaotumika ni vijana, ni waase vijana wenzangu. Vijana wenzangu hala na siasa za upinzani. Ili nawaambia, uhai wenu utunzeni, kwa sababu kuna viumbe ambavyo vinavyowategemea. Kuna watu ambao wanawategemea vijana wenzangu wa Kitanzania. Tunzeni nguvu zenu, tunzeni maarifa yenu, tunzeni mawazo yenu kwa kulijenga taifa. Si kwa kutegemea kiongozi wa chama cha upinzani akutumie ukamharibie mtu maisha yake, ama ukaharibu jambo la mtu fulani. Ukikamatwa kijana mwenzangu, unakwenda kuozea jela. Tena unakwenda kuozea jela kisawasawa. Ninazungumza kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Kuna kasumba moja ambayo ipo. Watu wengi wanaotumika kwenye vurugu za tofauti ni vijana. Kwa sababu Chadema sasa hivi wanahangaika ni namna gani wanapanga mikakati kuhakikisha uchaguzi usifanyike kwenye nchi hii. Na maana kiu yao kubwa wao ni kutaka kusambaratisha Watanzania. Lengo nchi isiwe na amani ili uchaguzi usifanyike. Kwa sababu hoja yao ya no reform no election inaashiria kuenda kuivuruga nchi isiwe na amani. Na hapa ni watu gani watakaojaribu kutumika? Wanajaribu kuomba wadhamini wao kama wao. Watengeneze makundi ya kihuni kama vile mbwa mwitu. Watengeneze makundi ya kihuni kama vile makundi yale kihuni yale mbwa mwitu na kadhalika. Kama kuna watu wanakumbukumbu, kuna makundi yalikuwa yanaitwa mbwa mwitu zamani. Kwa hiyo Chadema wanajaribu kutengeneza haya, lengo kuashiria kuitisha nchi kwamba isiwe na amani ili mradi uchaguzi usifanyike. Ndicho wanachokiwaza. Ndio maana alipozungumza makala mwenezi wa CCM kwamba wanataka kuleta Ebola, ushanifahamu? Hakukosea, alikuwa yuko sahihi kabisa. Alikuwa sahihi kwa sababu ya chama hiki kinaangalia ni namna gani nchi hii haitaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo vijana wenzangu,
msije mkathubutu mkatumika kwa manufaa ya watu wachache. Kwa nia na makusudio ya Chadema ya neno lao no reform no election, wanawaza hicho kitu. Licha ya kwamba juzi wametoa waraka, nimezungumza hapa mada iliyowekwa siku ya jana, ikisema ya kwamba wamewaita, lengo ni kukengeuka, kuikataa no reform no election, kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa kuigiza. Lakini wazo kubwa la Chadema ni hili, kwamba wahakikishe taifa liingie kwenye machafuko ili waweze kufanikiwa kile ambacho wao wanachokiwaza. Kama niliweza kuzungumza na Dr. Slaa, aliweza kumnoti Tundu Lissu aliyekubali kuingia mkataba na mashetani. Aliyekubali kuingia na mkataba na mashetani, na ukienda katika kile kitabu kinaeleza uwazi ya kwamba alikubali kuingia mkataba na mashetani na yuko tayari wa Tanzania wamwage damu. Nendeni kwenye kitabu cha ndugu yenu mliyemchukua juzi ambaye ni Dr. Slaa, ambaye leo mmemkumbatia kwa hudi na uvumba. Kwa mimi niseme tu kwamba chama hiki hakipaswi kuaminiwa. Tatizo, nazungumza tena, tatizo si chama, tatizo ni waongoza hiki chama. Hawana mawazo endelevu, hawana angalau wawapishe wenzao kwanza. Mimi nikiangalia kwenye chama kile, watu kidogo ninaowaona walau kidogo wana ushawishi, wanaweza wakazungumza na wakakitengeneza chama kikafika kidogo. Unajua, kubishana na mtawala wako haimaanishi kwamba wewe ni mpinzani bora. Hili lieleweke. Chama cha upinzani, kubishana na mtawala wako haimaanishi kwamba wewe ni mpinzani bora. Kuna wakati mwingine unapaswa uwe na mawazo ya kufikiria ni namna gani utamshinda mpinzani wako ambaye ni mtawala. Utakapotumia nguvu utawaumiza wasiohusika waumie kwa sababu ya maslahi mapana ya wako wewe kiongozi wa chama cha upinzani. Kwa sababu hautojali, utakuwa tayari kuliingiza taifa kwenye machafuko kwa sababu unahitaji ukae kwenye madaraka. Tunapozungumza makundi ya wahasi yanatokana na nini? Makundi ya wahasi yako katika njia kuu tatu. Makundi ya wahasi yako katika njia kuu 3 mpaka 2. Kwa ufahamu wangu tu tunapozungumzia haya mambo ya kisiasa. Ndio maana nasema Tanzania hakuna wanasiasa wa upinzani, bali ni waganga njaa. Hakuna mwanasiasa wa upinzani bali ni waganga njaa. Nilikuwa nazungumzia kuhusu makundi matatu. Tunaposikia waasi wa nchi fulani ni kwa sababu ya maslahi ya wafanyabiashara. La kwanza ni kwa sababu ya maslahi ya wanasiasa. Ushanifahamu? Ni kwa sababu ya maslahi ya nchi baina ya nchi. Nieleweke hapa. Lakini makundi haya yote yanategemea njia ya kisiasa. Kwa hiyo tunaweza tukawaona viongozi wa upinzani wanapiga kelele kuhusu jambo fulani, tukadhani kwamba ni watu wema kwetu, kwa sababu jibu tu limepatikana kwamba Chadema viongozi waliokuwepo. Tatizo sio Chadema. Tatizo viongozi wa Chadema, ili nieleweke. Tatizo sio Chadema, tatizo ni viongozi wa Chadema. Kama juzi kapigwa yule mdada kwa agizo la makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema. Na hakuna maamuzi yote yaliyochukuliwa na chama. Hapa naomba ufikirie kwa kina. Hakuna maamuzi yote yaliyochukuliwa ndani ya chama. Na hapa mimi namshangaa Mwabukusi. Namshangaa sana Mwabukusi, namshangaa sana na washangaa sana haki za binadamu. Ninawashangaa sana jukwaa sisi la wanawake la mambo ya kisheria. Nawashangaa sana Taula, nawashangaa sana watu wengi. Hakuna hata mmoja aliyojitokeza kupinga ukatili uliofanyika. Ubaya zaidi, anajitokeza kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, anakwenda kumsalimia yule mwanachama wa Chadema, mwanachama wa Chadema anaanza kutishwa. Mwabukusi na TLS yako. TLS kuna wasomi kama wewe Mwabukusi, ni msomi mzuri sana. Lakini ninachowashangaa, mnashindwa kukemea uchafu na uozo unaofanyika ndani ya Chadema. Sijaona andiko lolote kutoka haki za binadamu, sijaona andiko lolote kutoka chama chochote cha sheria, sijaona andiko lolote kutoka kwenye chama kinachotetea wanawake. Hapo ili jambo lingekuwa limetokea chama cha ACT, limetokea Chama cha Mapinduzi, laana tungeziona kama zote.
Napozungumza laana, watu wangelaani kupita maelezo. Leti kama tukio hili ingefanya CCM wangefanya tukio hili, watu wangelaani masaa 24. Mnataka kuniambia hivi nyinyi viongozi wa vyama ambavyo mnashindwa kulaani tukio lililofanyika na Chadema, nyinyi wote ni wanachama wa Chadema? Maana kuna kiongozi mmoja anauliza eti kuzungumza ukweli na kuzungumza kitu fulani inamaanisha wewe ni mpinzani? Mshamjua kiongozi. Mimi ninachojaribu kukisema, kuna wakati tunapaswa kujitafakari. Tunarudi nyuma au tunaenda mbele? Mimi binafsi Chadema hawaniumizi kichwa hata kidogo. Hawaniumizi kichwa kwa sababu na mudu kuanzia Tundu Lissu na mudu vizuri sana. Tundu Lissu na mudu vizuri, ana hoja wala eche na mudu vizuri, najua ana hoja zozote. Hana la kuongea likawa la ajabu kwangu mimi. Kwa mimi la msingi niseme tu kwamba Watanzania na vijana wenzangu, nirudi kwenye hoja yangu ya msingi ya mwanzo, tusitumike na makundi ya wanasiasa wa upinzani kwa ajili ya kuweza kuumiza maisha yetu sisi kama Watanzania, kama vijana. Vijana sisi, rais wetu anatutegemea kwa kiasi kikubwa sana kuweza kujenga taifa hili. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anategemea sana vijana. Taifa linajengwa na vijana. Kujengwa kwa taifa na vijana ni kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni Rais Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ni malkia wa dunia. Rais wetu ni malkia wa dunia, tunapaswa tumuige. Ni malkia, anapozungumza ni malkia kwa sababu tumeona amedaka tuzo nyingi sana. Amedaka tuzo nyingi ambazo hazijawahi kudakwa katika nchi ya Tanzania. Yote inatokana na utendaji wake bora wa kazi. Rais wetu anasifika katika mataifa ya nje kwa utendaji bora wa kazi. Ndio maana yeye amekuwa akitusisitiza vijana kuangalia namna gani tunachapa kazi ili taifa letu liweze kuendelea. Tusitumike na vijikundi vichache, tusitumike na baadhi ya watu kwa lengo ya maslahi yao wao kama wao. Ukiangalia kama sisi vijana tunajitolea sasa hivi kuzungumzia mema ya nchi yetu, hatujawahi kutumika, wala huyo rais mwenyewe wala serikali yenyewe haijawahi kututuma nendeni mkazungumzie mema yanayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Haijawahi. Serikali mimi binafsi haijawahi kunituma, wala rais hajawahi kunituma, wala kiongozi yote hajawahi kunituma. Nafanya kazi baada ya kuona kwamba hatuna cha kumlipa. Huku tunachapa kazi na huku tunamuunga mkono rais wetu kwa kumpa moyo aendelee kufanya kazi vizuri kabisa. Na anazungumza katika rais ambaye amependwa na Watanzania kwa 99% ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio maana kila unapopita, mimi leo nilikuwa nimevaa mchana, nilikuwa nimevaa nguo, nimevaa picha, ina picha Daktari Samia Suluhu Hassan. Jamaa zetu wa Kalamu walinipa shati ile. Wana shati ambayo ina picha nzuri sana ya Daktari Samia Suluhu Hassan walinipa. Nimevaa, nimeenda dukani, nimeenda kununua bidhaa fulani, watoto wananiambia, "Huyo ni Rais Samia, rais wa Watanzania." Ushafahamu? Kijana, imagine kijana mtoto mdogo anaona sura ya kiongozi. Kijana mdogo hata kusoma bado hajaanza. Kasema ni rais wetu, tunampenda na anatupeleka pazuri. Kijana mdogo anazungumza hivi kwa sababu unazungumza mtoto mdogo akizungumza ni sawa sawa na malaika amezungumza. Sasa malaika amezungumza. Ushanifahamu? Kwa sababu hana dhambi yule. Tofauti na mimi na wewe, tuna madhambi kibao. Lakini mtoto mdogo hana dhambi, lakini anamkadiria, anamsemea mazuri Rais Samia. Na yule mtoto akaisemea vizuri nchi. Kwa mimi ninachosema, vijana tusitumike. Kuna watu wako nyuma yetu wanahitaji kuwa na ndoto kama za kwetu na wengine kuvuka za kwetu. Sisi wengine wenda tumetimiza ndoto zetu. Wenda wengine hatujatimiza ndoto zetu. Na hichi ninachojaribu kukuambia kijana, ridhike na kile ulicho nacho. Ridhike na kile hata kama ni kidogo, ndio chako. Ushanifahamu? Ndio chako, ridhike na kile chako, usiridhike na kitu cha mtu. Nikiwa na maana kuu moja, turidhike kile tulichonacho ndani ya nchi yetu. Tusikimbilie kutamanishwa na vitu vilivyokuwa kwenye nchi za wenzetu na wanasiasa wenye nia hofu kwenye nchi yetu. Kwa sababu ukiangalia watoto wao hawapo nchi hii, wala wake zao hawapo nchi hii,
Lakini ukiangalia upande wa Chama cha Mapinduzi, tukiangalia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, watoto wake wote wako hapa nchini na familia yake yote iko hapa nchini. Tukiangalia Dr. Emmanuel Nchimbi, familia yake yote iko hapa. Mpango, Dr. Isidori Mpango, familia yake yote. Kaka yangu Kassim Majaliwa, familia yake yote. Kaka yangu Biteko, Dr. Hussein Mwinyi, makamu wa pili wa rais, wote familia zao ziko nchini. Nenda kauliza upinzani, familia zao ziko wapi? Au mnaotaka wawe viongozi wenu bora? Inatuma ujumbe kwenu. Narudia kusema hivi, hao wanaosema no reform no election kwa lengo la kutaka kuichafua taifa, familia zao ziko wapi? Watoto wao wako wapi? Wake zao wako wapi? Niambieni, mke wa Tundu Lissu yuko wapi? Mkoa gani hapa Tanzania natoa hela mimi? Natoa mimi hela. Mtoto wa Tundu Lissu awe kwenye nchi hii, natoa hela. Lakini leo nenda kamwangalie Daktari Samia Suluhu Hassan na watoto wake wapo kwenye nchi hii. Nendeni mkamwangalie makamu wa rais Dr. Isidori Mpango, watoto wake wako kwenye nchi hii na familia yake iko kwenye nchi hii. Nenda kamwangalie Dr. Hussein Mwinyi, familia yake iko kwenye nchi hii. Nenda kamwangalie kaka yangu Kassim Majaliwa, nenda kamwangalie kaka yangu Dr. Biteko, nenda kamwangalie kaka yangu rais makamu wa pili wa rais Zanzibar. Wote familia zao ziko hapa Tanzania. Kwa nini vyama vya upinzani familia zao wanazikimbiza? Wana lengo gani? Tafakari kabla hujachukua hatua, kijana unayetaka kutumika na vyama vya upinzani mwaka huu 2025. Usikubali kupoteza utu wako kwa sababu ya Tundu Lissu. Usikubali kupoteza nguvu zako kwa sababu ya Tundu Lissu. Usikubali kupoteza nguvu zako kwa sababu ya Heche. Hawa wote familia zao ziko nje. Asanteni kwa